Unampeleka wapi mtoto wangu? Huh? Nimemchukua mwanangu. Mwanao? Ala kwamba mtoto wako nani? Huyu sio mtoto wako. Kwa hiyo nilihudumia mimba mpaka imekua. Leo ndo unasema sio mwanangu, si ndio? Sio mtoto wako. Naomba uniachie mwanangu, endelea na safari zako. Unakiri kukinywa chako huyu sio mwanangu? Narudia tena, huyu sio mtoto wako. Namuomba mwanangu. Usije ukanitafuta. Potelea pote. Haya! Wakuu! Mimi niko hapa! Na wahitaji wakuu! Haya! Wakuu! Nimezulumiwa damu yangu! Kama damu yako lazima itarudi kwetu! Kwa sababu damu yetu sisi ni kali sana, haijawahi kutumwa sehemu yoyote! Nashukuru kusikia hivyo wakuu! Asanteni sana! Angeumwa tu moja kama anaumwa. Kumbe. Shoga yangu hapa salikuja ikramu hapa. Ikramu kaja shoga yangu na nimemkuta anambeba mtoto. Yaani inahisi alikuwa anataka kuondoka naye. Lakini na wewe yule mtoto ni wa nani kwanza? Shoga yangu mtoto ni wa kramu. Sasa umpe mwanae. Mimi. Nimpe yule mchawi mtoto wangu mimi. Ha? Subutu. Kuna wakati watembea nao kujua kama mchawi. Shoga yangu nimetembea kwa sababu nilikuwa na shida. Na matatizo yangu ndio maana nikasema ngoja nitembee kwa sababu ni mganga akinitibia nitapona. Alafu wewe sema nitembea na kuna shadow. Shadow nimetembea naye. Ndio mtoto shadow. Sasa shadow, sikasafiri kwenda Kenya yule. Shadow yupo. Shadow kasharudi yupo hapa. Mpe mtoto shadow afulele. Na wewe usiniambie. Yule pala na anaelaela unashindwa kumpatia mtoto. Mpe mtoto. Karudi. Karudi ndio. Asante Mungu. Kwini? Abe. Mambo. Poa za siku. Si poa. Naona mambo mazuri mpaka gari umebadilisha. Ndio hivyo hivyo bwana, Mungu anabariki. Ehe. Kuna kipindi tulikuwa tuna date mimi na wewe. Ndio. Uliniacha mjamzito. Yaani unamaanisha ulikuwa na mimba, si ndio? Nilikuwa na mimba yako. Na Mungu akasaidia, nikalea, mpaka siku akanisaidia nikajifungua salama na mtoto mwenyewe ndio huyo hapa. Hebu acha masiara bwana. Kweli Shadow niamini? Yana maanisha huyu ni mtoto wangu. Mtoto wako. Ha? Lakini mbona haukuniambia na una Shadow niamini? Mtoto wako. Unajua mimi sina mtoto mpaka leo, hebu kwani. Muone. See. Kweli mtoto wako anafanana nako kabisa. Ila rangi ndio ya mama yake. Amechukua rangi yako. Eti baba. Sasa inabidi huyu mtoto nipeleke kwa mama yangu. Maana ikiwezekana sasa hivi. Wewe usiniambie. Kweli?
wewe? Mtoto mbona amekuaje wewe? Shadow. Mwanangu. Yaani imekuaje mtoto amekuaje? Mwanangu Shadow umemfanya nini mwanangu? Mimi sijui chochote. Shadow mwanangu umefanya nini? Sikiza kwa bibi. Mimi sijui chochote. Mara hebu shika. Flete. Umefanyaje mtoto wewe? Eh? Hii inawezekanaje hii? Kimu nilikuwa nampa Shadow mtoto, Kimu kageuka jiwe, Kimu mwanangu jamani. Na imani Kramu ndo anafanya kwa sababu yule mshirikina Kimu mtoto wangu. Usimhukumu Kramu. Ninachokushauri mimi twende kwa Kramu mganga. Lazima atajua tatizo ni nini. Baba, eti, matani yale, uwe mtoto wako copyright baba angu. Kwa hiyo uwe mimi ni mwanao? Yani ni mwanao copyright. Nimefly kusikia. Nimefly sana. Kwa kuwa umesibitisha mwenyewe, hebu angalia yonke. Mwanangu! Chawi mkubwa sana wewe. Ina maana umekosa pote pa kwako pokaji kunilogea mwanangu eh? Kwa taarifa yako huyu sio mtoto wako baba. Upo. Sasa ole wako. Mtoto wangu. Allah. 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 Okay, basi. Shemeji, ulikuwa ni utani tu ule. Yaani si waje anapenda utani. Wakati wewe umeongea ukiwa serious. Ni. Baba, nilikuwa kwenye matani tu. Si matani ndugu yangu. Wewe matani tu baba yangu. Wewe ni mtoto wako complete na wewe. Mwe mnaangalia bwana. Unajua wakati mnafanya mimi nisikuhisi kama nitanilisi ni kweli. Ndio maana nikamgeuza tena jina. Amna, nizoe tu. Hayo mwangalie wewe. Shem kweli. Alafu. Hah? Utaponza. Allah. Allah. Allah.